Naweza kuwa doctor, naweza kuwa star. Nataka kuwa lina, naweza kuwa shah. Kipaji mali yako. Sasa wakulima wenzangu, habari za saizi. Hiki ni kitalu ambacho tayari tumesha sia mbegu. Na kama mlivyoona siku zote ambazo tumejifunza hatua zote, jinsi ya kusia, ya kutengeneza kitalu, kusia mbegu, hadi kutengeneza shamba. Sasa mbegu zetu hizi tayari zimeshafika siku 17 tayari kwa kwenda kupanda shamba letu ambalo tumeshaliandaa tayari. Wakulima wenzangu, zoezi ambalo nimewaleteni hapa ni jinsi ya kung'oa mbegu, kwa sababu mbegu zinatakiwa ung'oe kwa utaratibu mzuri kama hivi. Unahakikisha mbegu hii niliyong'oa unaishika chini kabla hujang'oa. Ukishaishika chini ndio inang'oka vizuri pamoja na mizizi, kwa sababu usipong'oa pamoja na mizizi huwa mbegu haiwezi kuota vizuri kwenye shamba. Lazima ung'oe na mizizi iwe imeshang'oka, ndio unapopandikiza na mizizi ile ndio inachipua vizuri. Nimezungumza habari za kung'oa mbegu. Sasa hili ni eneo ambalo tumeandaa kwa ajili ya kupandikiza hizo mbegu. Na nimesema kabisa lazima mbegu ung'oe ziwe na mizizi. Na unapotaka kupanda sasa kwenye shamba letu ambalo tumeandaa hili, unashika mbegu hivi, ili unapoenda kuchomeka kwenye tope mbegu ziende moja kwa moja na mizizi kwenda kutua pale chini. Na nafasi za kupanda lazima tuupande kwa 20 kwa 20, kwa sababu hiyo ndio nafasi nzuri ambayo hata mboleo kishaunga, yani mmea utapata kukula vizuri ile mbegu.